baba kijacho, lo baba kijacho, lo baba kijacho. Mimba hii inanitesa sana. Haya baba, muda huo wa kufanya majukumu yako. Si unaona tena nimetoka kuoga. Unizurulishe tena mwanzo nipate kukauka. Mama kijacho kanza sumbua. Mke wangu, mbona unionee huruma? Mimi nimechoka sana. Unavuntilia huruma kwani mimi ndo nimesema si mwanao? Shinda ni kimoja tu, anavyonituma sana neza usiku. Lo baba kijacho. Mtoto wangu, ongea na mama yako. Mwambie nimechoka sana. Maana nimekata miuno kama yondo sister. Yaani mwili wote hapa siuelewi. Yaani hapo sidhani kama kakataka kuelewa. Akitakaga jambo lake huyo. Wewe fanya tu kama alivyokuambia basi. Lakini mke wangu, mimi sinaongea na mtoto. Sawa ndio sasa kuelewa mimi nifanyeje? Wewe mbebe bwana, mambo mengine yaisha. Lo baba kijacho. Lo baba kijacho. Vipi chef? Safi. Vipi hapa bro? Kama kawaida, karibu. Sasa ngoja kufanya wewe tusubiri hapo maana tuna jambo letu. Baba kijacho. Tuendelee baba na jambo letu. Sasa mke wangu, tungetumia gari. Sawa, ongeana kama kubali mishaga, mimi sina kauli, nitapinga nini? Mimi ni nani? Mama kijacho kanza sumbua. Hakitaka hiki naenda chukua. Mwanangu, naomba nikubebe kwenye gari. Maana mgongo wote umechoka. Nishinda ni kimoja tu, anavyonituma sana neza usiku. Amekubali. Twende. Lo baba kijacho. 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 Lakini mimi nimekuja na changamoto. Nyumbani kwangu ambapo ninapoishi mimi na mke wangu. Mke wangu ni mjamzito. Lakini kuna tabia ambazo anazozionyesha mimi sizipendi. Nilikuwa naomba kama kuna dawa ambayo unaweza ukanipa ili nimpe aweze kutumia na aweze kukaa sawa. Nakubora gento kemwe kogoni. Wogue. Yogo ne horini ndakunga. Wogue wahen. Ila hapo nilikuwa naongea na wazee wangu. Sawa. Dawa ndakupatia. Ila masharti yake. Haya, unaelekea wapi? Kwa mama unaenjoy mimi ninavuka ndani muda wote. Yaani swala la mimi kukaa ndani kama utumbo afu mtoto wa kiume, wewe unalienjoy unalifurahia. Mimi siwezi kukaa bwana mama bim, sometimes nitoke nje nikakutane na watu, nipate rhymes mpya, nipate lyrics mpya, nipate melody kali kwa sababu sisi wasanii tunaandika ngoma zetu kulingana na vitu ambavyo tunakutana navyo katika mazingira ya kila siku na jamii zetu. Kwa hiyo nikikaa ndani humu nitashindwa kuandika ngoma kali. Lazima niende out kidogo nipate mistari. Sasa ukienda huko usichelewe. Maana mimi nataka nitoke na safari zangu. Mimi narudi chapa. Alafu mama. Kuna kitu nimekumbuka. Juzi nilienda kumvisit bro pale kwake, kumsalimia. Lakini kuna scenario nimeikuta pale sijavutiwa nayo kabisa. Yaani nimekuta yule mke wake anamshautia, anampigia makelele, anamfokea kama mtoto mdogo. Yaani unaweza ukasema kwamba bro yeye pale ndo kaolewa. Kama vile yeye sasa ndo mke wa Aisha Chogo. Kile kitu mimi sijavutiwa nacho, kilinikera. Nikasema nitakwambia lakini nimesahau. Sasa hapa nimekumbuka, nimeona nikwambie. Haya wewe mambo ya ndoa unayajua Chad. Mwanangu mbona una kelele sajili? Hilo nalo kosa. Yaani hapo tena nimekosea. Sasa kama ndo mapenzi yao. Basi mama.
Nisamee mimi. Wewe nenda, mimi nitashughulikia wao mimi. Mbona unywi? Toka nimefika hapa mimi ndo nakunywa mwenyewe. Hamna shida mama, kunywa. Mimi unaponiona hapa nimeamka na hangover ya siku 3. Juzi nimekunywa, jana nimelala nazo, leo niongeze tena mama. Wewe kunywa. Baby, mimi naomba uninunulie simu. Maana hii simu nayotumia nimetumia muda mrefu sana. Sasa hapo kwenye simu hapo. Huku si zimekuja iPhone 17. Mimi nakuchapa 18. Kweli? 18? Mafuja. Bwana, kuanzia leo hii utakuwa unaenda kufata dawa zako mwenyewe. Mimi unanicholesha, wewe unanicholesha. Hata niseme ukweli bwana. Unanicholesha, nakaa nasimama, naonekana kama mimi ndo naumwa, naonekana kama mimi ndo muathirika. Ina maana huyu anaumwa? Pia. Kwani hujamwambia huyo? Aumwi. Aumwi huyo. Shika vidonge vyako bwana vya ukimwi bwana. Naniliu nani? Bila. Panapoliwa ndipo panatolewa vyombo. Atachamo. Yaani wewe mshenzi wa tabia. Sisi wanaume tunakesha usiku kucha kulinda mazingira ya hapa, lakini haiwezekani wewe ukawa unaiba. Na juzi tu nimetoka kukufuata nikikwambia unahitajika utoe hela ya ulinzi, ukasema huna. Sasa leo utakiona cha mtema kuni. Yaani wenzako wanafanya kazi ya kupalamiwa huko. Sawa, wewe unapalamia kuta. Maana yake nini? Jambo, wewe. Tulia mshenzi. Anafikia. Sitaki masana. Sina na wewe. Mmoja tukuchape na hivi. Mdaniwa. Takuwa nini? Bigi. Huyu tumbebe tumpeleke kwa mwenyekiti. Huko ndo atapoenda kutoa hela za ulinzi na atatuambia anashirikiana na nani kufanya uwizi. Mwenyekiti. Mwenyekiti. Nakuja kazi roho. Sasa tunasimamia. Mpora kaziro moja kumwita mwana wa bantu mtamuua. Sasa mnampiga kama mshuma baka. Nini shida? Mwenyekiti. Bwana huyu ni jizi. Tena jizi ambalo limeshindikana. Lakini mwenyekiti ambacho kinaniuma zaidi, vitu ambavyo anaiba havina msingi. Ameiba koti, ameiba sufuria. Vinamsaidia nini? Hebu nyamaza kwanza na wewe unadhibitisha hicho alichokisema huyu? Naomba unisikilize vizuri mwenyekiti. Naongea nikiwa na jazba. Sio kama unanielewa. Huyu mshenzi mjinga huyu. Mimi haiwezekani nikawa naacha shuka, naacha watoto zangu ndani, na muacha mke wangu. Naenda kungatwa na mbu, napigwa na baridi kisa huyu mjinga. Ndio mbishi kulipa hela yetu ya ulinzi. Nimemfuata mara mwisho, kaniambia kesho. Nikamfuata tena kesho. Mara mwisho nimemfuata ananiambia, mimi maisha yangu si magumu. Mimi nifanyaje? Sasa na wewe mbona unakuwa mshuma hivyo? Hebu nakupa nafasi ya kujitetea hata dakika moja. Niambie haraka haraka. Ni kweli mwenyekiti, mimi mwizi. Mambo yangu ni magumu sana. Ndio maana naiba. Na kweli alipita juzi kunidai hela ya sungusungu. Nilimwambia mambo yangu magumu nitampa nikipata. Unakuwa mshuma njara. Huu ni ushuma njara, ni uwizi ambao unakuwa unaenda kuiba wakati ya ujara. Unaenda kuiba masufuria. Hauna vitu vingine vya kuiba vya akili, vya magezi. Unakuwa ni shuma kiasi hiki Kaziro. Yaani kibaka nikiko kutereki, unatakiwa kupiga kuue Kaziro. Kwa nini unakuwa hivyo?
Sasa Kaziro, nilichokuwa nawaza, kwa sababu huyu ameiba na mimi kama mwenyekiti natakiwa niamue kiwenyekiti. Kaziro, cha kufanya, hii kesi nitaiamua kesho asubuhi. Sasa huyu anatakiwa arare hapa, wewe tutarara wote hapa nyumbani, kwa sababu leo hata hivyo niko peke yangu. Mgore ameondoka, mke wangu hayupo. Kwa hiyo basi huyu atarara tu, msijari vijana, nyie nendeni, niacheni na huyu. Mwenyekiti, ila mna shida, tunakuachia. Na kuhusu sufuria na hizi koti tunaziacha, sawa? Kama ni hivyo sawa mwenyekiti, wewe basi baki naye, utajua na maliza vipi. Sisi hata twende. Wewe njoo ndani. Nani? Bwana tuende wote. Tunaenda kulinda wote. Tena ikiwezekana wiki. Usinilipe hata chochote. Watakupiga au watakuua Kaziro? Mimi silali huyu. Mwenyekiti, silali. Twendeni. Animaya ntina usigara kireki. Nilijua tabari. Hivi unafikiri huyo mtoto akishazaliwa alafu akawa anafanana na mimi kila kitu, kaka atanichukuliaje? Kwani kuna ubaya gani akifanana na babake mdogo? Wewe unaona ni kawaida hii, lakini sio kawaida. Hata unielewa kabisa. Mimi nimekaa nimefikiria, nimeona ni heri huu karibu tukaupunguza. Ukachukua njia yako, mimi nikachukua njia yangu. Naanzaje kukaa mbali na wewe ikiwa wewe ndio mwenye kiumbe? Ni kwa sababu ya usalama wetu. Ndio maana nataka umbali baina yangu mimi na wewe. Kwa sababu hata ukija kujifungua hata uweza kudoubt. Lakini kwa huu karibu ukija kujifungua mtoto akafanana na mimi, lazima atakuwa na mashaka. Hata nikisema nikae mbali na wewe au nikae karibu na wewe, kama ilipangwa kufanana naye utafanana naye tu. Kwa hiyo utabadilisha chochote. Shambani maishani nayopita, mpaka nahisi dunia imenitenga mwenyewe, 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 mwenyewe. Mwanangu, nimekuita hapa kukuambia kwa maisha mnayoishi na mwenzio sasa hivi mimi yanifurahishi. Inabidi ujikaze kidogo. Hata kama ni mimba yako ya kwanza, lakini isiwe kero kwa mwenzio au kwako wewe. Najua unapitia changamoto, lakini inabidi mjikaze. Sio kila siku majirani wasikie nyie tu mnagombana. Si umeelewa? Inabidi ujikaze mwanangu. Sipendi hayo mambo. Jikaze hata kidogo. Usimfanye mwenzio akakosa tamaa ya kurudi nyumbani. Kipindi hicho ulichokuwa nacho inabidi uwe karibu na mwenzio, sio uwe mbali na mwenzio. Ili ajue unapopata tatizo anakusaidiaje. Lakini sasa wewe ndio unakuwa kero. Kweli mamangu? Usimfanye mwenzio akakosa raha au akachukia ujio wa huyo mtoto. Nadhani umenielewa. Sitapenda nisikie tena hicho kinachoendelea huko kwenye nyumba yenu. Sawa mama, nimekuelewa. Na kuahidi hicho jirudia. Sawa. Baba kijacho, lo baba kijacho, lo baba kijacho. Aya, nataka uniambie kilichokufanya utoe miguu yako hii kwenda kwa mama yako mzazi na kumwambia mimi na kunyanyasa wewe ni kipi? Mke wangu, mimi sijatoka hapa kwenda kwa mama. Na kama kawaida nikitoka hapa kwenda kwa mama na lazima nikupe taarifa. Amejuaje? Yanaendelea hapa yote anayajua. Na ameniita amesema umeenda kumwambia kwamba mimi nakutesa. Kwani mimi nakutesa, mimi napenda? Si mwanao mwenyewe ndo anataka hivyo? Nipe talaka yangu niondoke sasa, mradi uwe huru. Nipe niondoke. Hivi mwanao una akili kweli wewe? Binti yangu,